Ai, sai. Sai. As you can see, to light these candles for the lost soldiers, for the lost souls. Kila mse manzi, sisi sote ni watu same, na hii kandili yetu. To say not fine. Tishu na risasi. Candles zimewaka. If you have age and you want to join the concept, DJD, bado uko ndani. Hata ukipita chini. Tenzis to the lost soldiers, masiko pamoja. Fallen soldiers, kwa pamoja na Tuesday ni kota, ebwanja DJD atokee kwa sababu. Kuanzia pole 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 Thank you.
Kano. Vibaya sana. Ndani ya shimo. Baada ya kusema nini? Yo yo manze tumejaa, sikia tumejaa, sikia cheki pale, cheki kelele. Tumejaa leo aje. What is happening? Kinki. Leo to onekani hapo watoto wamejaa. Azito banji. Sti watako hivi wa. Niko single. Hapo kwa single umetuambia sana. Mimi niko single. Nataka msupa. Nadai super skills. Bana vile nafaa. So pia leo tumejaa just like the other day. Naona mazee. Naendelea mbio mbio. Stay tuned mazee, make sure me make sure. Just make sure mazee.